Kuna kitu kipo ndani ya jikoni kwako au kwenye friji lako muda huu ambacho kinaiba kumbukumbu zako polepole sana. Ndiyo, kinaibia ubongo wako. Ulikinunua ukifikiri unafanya uamuzi sahihi wa kiafya. Pengine hata daktari fulani alikushauri ule, lakini kwa sisi ambao tumevuka umri wa miaka 60, chakula hiki kinachokaa kama hakina hatia, kinaharibu ubongo wako kwa njia ambazo watu wengi hawajawahi kugundua hadi inakuwa chelewa mno. Chelewa mno kabisa. Jambo linalotisha zaidi ni jinsi kosa hili lilivyo la kawaida sana majumbani mwetu. Nimefanya kazi kwa miongo kadhaa na watu wazima. Nimeona haya yakitokea mara kwa macho yangu. Nimeona wazee wakija kwangu wakiwa wamechanganyikiwa kwa nini kumbukumbu zao zinafifia licha ya kufanya kila kitu walichofikiri ni sahihi. Walikuwa wanakula matunda yao, walikuwa wanatembea, wanafanya mazoezi madogo madogo, wanashirikiana na familia zao, lakini kuna kitu kilikuwa kinaharibu kila kitu kimya kimya. Kinafanya kazi kama sumu ya siri. Kabla sijaendelea mbele kufumbua siri hii nzito, kama wewe ni mtu mzima unayejali uhuru wako wa kujitegemea, unayejali kumbukumbu zako na afya ya akili yako, na kuomba usimame kidogo. Bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na uweke like kwenye video hii. Kufanya hivi kunasaidia ujumbe huu muhimu sana uwafikie wazee wengi zaidi barani Afrika ambao wanaangamizwa na ukosefu wa taarifa sahihi. Na kaa nami makini kuanzia sasa hadi mwisho, kwa sababu leo nitakufichulia matunda 5 ambayo yanaharibu ubongo wako muda huu, na yale matunda 5 ambayo yanaweza kukulinda dhidi ya kupoteza kumbukumbu. Tunda la mwisho nitakalokuambia, tunda la mwisho litabadilisha kabisa jinsi unavyotazama afya yako ya akili. Watu waliofikiri wamepoteza kumbukumbu moja kwa moja, watu waliokuwa wakisahau hata majina ya wajukuu zao, wameona mabadiliko makubwa sana na ya kushangaza baada ya kujua siri ya tunda hili la mwisho. Ukweli wa kushtua ni kwamba sio matunda yote ni sawa linapokuja suala la ubongo wako unaozeeka. Hapana, baadhi ya matunda yanalisha seli zako za neva na kunoa kumbukumbu yako. Mengine yanapandisha sukari yako ya damu kwa kasi ya kutisha, yanasababisha uvimbe kwenye tishu za ubongo na kuharakisha kupotea kwa kumbukumbu unachojaribu kuzuia. Kile ambacho viwanda vya chakula na wauza matunda masokoni wanataka uamini ni uongo mtupu uliojengwa kwa misingi ya kutafuta faida. Nimeona tofauti kubwa sana inavyotokea pale wazee wanapoacha matunda fulani na kuongeza mengine. Watu ambao walishindwa kukumbuka walipoweka funguo zao, ghafla wanaanza kukumbuka mazungumzo ya wiki kadhaa zilizopita. Watu ambao walipata shida kufuata maelekezo rahisi ya kupika, sasa wanasimamia majukumu magumu kwa uwazi na umakini mkubwa. Tofauti hii si uchawi, ni kuelewa tu ni matunda gani ni marafiki na yapi ni maadui kwa akili yako inayokuwa kiutu uzima. Fikiria hili kwa makini sana. Gharama za matibabu barani Afrika zinapanda kila uchao. Hospitali zimekuwa ghali mno. Kuugua magonjwa ya kusahau au ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kutamaliza akiba yote uliotafuta kwa jasho maisha yako yote. Kutawapa watoto wako mzigo mzito sana wa kifedha na kisaikolojia. Hapa kwetu hatuna mifumo mikubwa ya serikali ya kutunza wazee walio na shida ya akili. Mtoto wako ndiye atalazimika kuacha kazi ili akulinde usipotee mtaani. Lakini ukifuata ushauri huu leo, ukibadilisha kile unachoweka kwenye sahani yako leo, utaokoa mamilioni ya pesa za matibabu hapo baadaye. Utalinda heshima yako kama mzazi na mzee wa busara. Hutahitaji mtu wa kukulisha au kukupeleka msalani. Utaendelea kuwa kiongozi na mshauri mkuu wa familia yako kwa miaka mingi ijayo, ukiwa na akili timamu na yenye kung'aa. Kabla hatujazama kwa kina kwenye matunda yanayoweza kudhuru ubongo wako, hebu nikuambie kwa nini jambo hili ni la haraka na muhimu sana. Ubongo wako baada ya miaka 60 upo katika hali ya hatari sana. Ni dhaifu. Mchakato wa asili wa kuzeeka tayari umepunguza mtiririko wa damu kwenye seli zako za ubongo kwa karibu 15%. Uwezo wa ubongo wako kusafisha protini zenye sumu umepungua kasi sana. Vizuizi vinavyolinda kituo chako cha kufikiri dhidi ya uvimbe vimekuwa dhaifu na vinapitisha vitu kirahisi.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba vyakula ambavyo vilikuwa havina madhara yoyote ulipokuwa na miaka 30 au 40, sasa vina athari tofauti kabisa. Tunda ambalo halikupandisha sukari yako miaka 20 iliyopita, sasa linaweza kuipandisha ghafla na kusababisha mfululizo wa uvimbe unaoharibu moja kwa moja vituo vya kumbukumbu vya ubongo wako. Hapa sijaongeza chumvi. Huu ndio ukweli halisi unaothibitishwa kisayansi. Uhusiano kati ya kile unachokula na jinsi unavyofikiri unazidi kuwa muhimu kwa kila mwaka unaopita. Tafiti hivi karibuni imeonyesha kwamba watu wanaokula matunda fulani yenye sukari nyingi mara kwa mara wanapata kusinyaa kwa sehemu ya ubongo inayohusika na kutengeneza kumbukumbu mpya. Ndiyo, ubongo wako unasinyaa, unapungua ukubwa. Wakati huo huo, wale wanaozingatia matunda maalum yenye sukari kidogo na viondoa sumu mwilini wanaonyesha viwango chini sana vya kuporoka kwa akili. Tofauti inaweza kuwa kubwa sana. Tunazungumza kuhusu kudumisha uwezo wako wa kuishi kwa kujitegemea dhidi ya kuhitaji msaada kwa kazi za msingi za kila siku. Uamuzi wa matunda gani unayaweka kwenye kikapu chako unapoenda sokoni unaweza kuamua kama utakumbuka majina ya wajukuu zako miaka 10 kuanzia sasa. Tuko hapa kujenga jamii ya watu wazima wenye akili timamu na wenye uelewa mkubwa. Sisi si watu wa kudanganywa na matangazo ya kibiashara kwenye runinga. Ndio maana na kukumbusha tena, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi. Tuungane pamoja katika safari hii ya kulinda afya zetu na uhuru wetu wa baadaye. Sisi ni jeshi la wazee wenye hekima. Matunda la hatari namba 1. Matunda ya kopo yaliyolowekwa kwenye shira nzito. Hebu tuanzie na moja ya bidhaa zinazodanganya sana madukani mwetu. Yale makopo ya matunda yanayoonekana kuwa rahisi, yasiyo na madhara, rahisi sana kule unapojisikia mchovu kumenya tunda bichi. Unayanunua supermarket ukidhani ni matunda halisi. Tatizo sio tunda lenyewe, tatizo ni kile kinachoelea ndani yake. Matunda haya yanakuwa yamepakiwa kwenye shira nzito sana ambayo ina kiasi kikubwa cha sukari iliyochakatwa na maji ya matunda yaliyokolezwa. Unapokula bakuli mmoja tu dogo la matunda haya, unatumia sukari nyingi zaidi ya ile ambayo ubongo wako unaweza kustahimili kwa usalama. Sukari yako ya damu inapanda kwa kasi ya kutisha ndani ya dakika chache. Hii si kama kula embe bichi au pera ambapo nyuzi za asili hupunguza kasi ya ufyonzwaji wa sukari. Hapana. Huu ni mshambulio wa moja kwa moja wa sukari iliyochakatwa iliyozungushwa kwenye vipande laini vya matunda. Kinachotokea baada ya hapo hakionekani kwa macho, lakini ni cha kuteketeza sana. Kongosho lako linatoa mafuriko ya homoni ya insulin ili kukabiliana na hiyo sukari yote iliyoingia ghafla. Mfuriko huu wa insulin hauathiri mwili wako tu, bali unavuka moja kwa moja hadi kwenye ubongo wako. Baada ya muda, seli zako za neva zinakuwa sugu dhidi ya ishara za insulin. Hii inamaanisha nini hasa? Inamaanisha seli zako za neva zinashindwa kutumia glucose kama nishati kwa ufanisi hata pale inapokuwepo. Fikra zako zinakuwa nzito, ukumbukaji wako unakuwa wa pole, kazi ambazo zilikuwa za kawaida na za kujiendesha sasa zinahitaji juhudi kubwa sana ya kifikra. Tafiti nyingi zimeunganisha utumiaji wa mara kwa mara wa sukari hii na kuharakisha kuporomoka kwa uwezo wa kiakili kwa wazee. Kuvimba kunakotokea hakuathiri ubongo wako leo tu, bali kunajenga msingi wa uharibifu unaojilimbikiza kwa miezi na miaka. Nakumbuka mzee mmoja aliyekuwa anajivunia kula matunda haya ya makopo kama kitindamlo badala ya kula biskuti. Alifikiri alikuwa anafanya uamuzi sahihi zaidi. Lakini tulipochunguza mlo wake kwa ukaribu, alikuwa anatumia matunda haya yenye shira mara 2 kwa siku. Mwenendo wake wa sukari ya damu ulikuwa unashuka na kupanda kama gari kwenye milima mikali. Ndani ya wiki 6 tu baada ya kubadilisha na kuanza kula matunda halisi ya asili, uwazi wa akili yake uliboreka kwa kiasi kikubwa sana. Aliacha kupoteza mwelekeo wa mawazo yake katikati ya sentensi. Familia yake ilisema jinsi alivyoonekana kuwa na akili yenye ncha kali zaidi. Hiyo ndiyo nguvu ya kuondoa tithisho hili lililofichwa kutoka kwenye utaratibu wako wa kila siku. Kama unapenda urahisi wa matunda yaliyo tayari kuliwa, nunua matunda halisi sokoni, yaoshe, yamenye na uyaweke tayari kwenye friji lako. Ubongo wako utakushukuru sana. Hebu niulize swali hapa.
Je, wahi kujisikia mchovu sana na akili kuwa nzito au yenye ukungu baada ya kula mlo wenye sukari nyingi au haya matunda ya makopo na vinywaji vitamu? Andika maoni yako hapo chini. Tuambie uzoefu wako halisi. Je, umegundua uhusiano huu kati ya uchovu wa akili na sukari? Tuendeleze mjadala hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Nataka kusikia kutoka kwa watu wazima wenzangu wenye hekima. Je, umeona jambo hili? Matunda la hatari namba 2. Juisi ya matunda, hata ile asili kabisa. Najua hii inashangaza watu wengi, kwa sababu tumeambiwa kwa vizazi vivizazi barani Afrika kwamba juisi ya chungwa au ya nanasi asubuhi ni kiamsho chama cha mabingwa. Tumekuwa tukiwakamulia wajukuu zetu na sisi wenyewe tukinywa tukiamini tunapata afya. Hebu niweke wazi jambo hili muhimu sana. Unapokunywa juisi ya matunda, hata juisi uliyokamua mwenyewe nyumbani bila kuongeza sukari, unatumia sukari ya matunda bila nyuzi-nyuzi zinazolinda ubongo wako dhidi ya kupanda kwa sukari ghafla. Fikiria hivi, je, ungewahi kaa chini na kula machungwa 4 ndani ya dakika 2? Bila shaka hapana, lakini ndicho unachofanya kimsingi unapokunywa glasi moja ya kawaida ya juisi ya chungwa. Sukari yote ya fructose na glucose inaingia kwenye mkondo wako wa damu kwa wakati mmoja bila kikwazo chochote cha asili cha kupunguza kasi ya ufyonzwaji. Utafiti juu ya hili unatisha sana. Tafiti zilizowafuatilia wazee kwa miaka mingi zimegundua kuwa wale wanaokunywa juisi ya matunda mara kwa mara wanaonyesha viwango vya kasi zaidi ya kusinyaa kwa ubongo, hasa kwenye kituo cha kumbukumbu. Kinywaji ulichofikiri kinakupa vitamini na afya kinalifanya bongo lako kusinyaa kimo hili kwa haraka zaidi kuliko inavyopaswa. Ni hatari kubwa. Utaratibu nyuma ya hili unahusiana na mchakato wa kisayansi ambapo sukari iliyozidi inajifunga na protini kwenye tishu za ubongo wako na kutengeneza misombo hatari inayoangamiza seli za neva na mishipa ya damu. Utaratibu huu unaharakisha sana kuzeeka kwa akili yako. Sasa najua baadhi yenu wanafikiria, lakini vipi kuhusu vitamin C? Vipi kuhusu viondoa sumu mwilini ambavyo juisi inanipa? Ukweli ni huu. Unaweza kupata virutubisho hivyo vyote kutoka kwenye matunda kamili bila kupata mshambulio hatari wa sukari. Chungwa lilioliwa likiwa zima linachukua muda mrefu kutafunwa na kumezwa. Linatoa nyuzi-nyuzi zinazokushibisha na kufikisha vitamini zile zile bila kulemea mfumo wako wa mwili. Nimeona watu walioshtukiza kugundua kwamba tabia yao ya kunywa juisi kila asubuhi ilikuwa inachangia ukungu wao wa akili nyakati za mchana na kusahau nyakati za jioni. Mzee mmoja alikuwa anakunywa glasi 2 kubwa za juisi kila siku kwa miaka 30. Sukari yake ilikuwa inapanda licha ya kutokuwa na ugonjwa wa kisukari. Alipobadilisha na kuanza kula matunda 2 mazima badala ya juisi, ndani ya miezi 3 uwazi wake wa akili uliboreka kwa kiasi cha kushangaza, kiasi kwamba mke wake alifikiri ameanza kutumia dawa mpya. Hakutumia dawa yoyote, alikuwa tu ameacha kufurika ubongo wake na sukari ya majimaji. Fikiria jinsi uamuzi mdogo unavyoweza kuokoa akili yako. Tunda la hatari namba 3. Matunda yaliyokaushwa kama vile tende, zabibu kavu na vipande vya embe vilivyokaushwa. Tembea kwenye soko lolote hapa kwetu barani Afrika au kwenye maduka makubwa na utaona matunda haya yaliyokaushwa yakiuzwa kama piti za asili. Watu wanayamunua na kuwapelekea wazee vijijini au kuwapa kama zawadi za sikukuu, wakidhani ni mbadala mzuri na wa kiafya badala ya piti za viwandani au biskuti. Lakini hapa kuna siri nzito ambayo wafanyabiashara hawatakuambia kamwe. Mchakato wa kukausha matunda haya unaondoa maji yote na kuacha kiwango kikubwa sana cha sukari iliyokolea. Sukari hii inafikia viwango ambavyo kabisa si rafiki kwa ubongo wako. Kwa mtu ambaye amevuka umri wa miaka 60, konzi moja tu ya zabibu kavu ina sukari nyingi kuliko chokoleti kubwa. Tende 6 tu, na kurudia, tende 6 tu zina kiasi cha kutosha cha sukari kupandisha glukosi yako juu zaidi kuliko kula ndai au donati kubwa. Hili si jambo la kutilia chumvi, hii ni hesabu ya sayansi na uhalisia. Mwili wako haujali kama sukari hiyo inatoka kwenye tende au inatoka kwenye kisukari cha mezani. Mwili unaitikia kwa njia ile ile. Moja, unatoa mfuruji wa insulini, unasababisha uvimbe na kuweka shinikizo kubwa kwenye mifumo ya eneji ya ubongo wako. Kinachofanya matunda haya yaliyokaushwa kuwa tatizo ni kwamba ni rahisi mno kuyala pita kiasi. Fikiria hivi, ungesaja baada ya kula maembe 2 mabichi, lakini embe lililokaushwa. Unaweza kula vipande 20 mfululizo bila hata kupepesa macho. Kila kipande kimoja kinakupa mshambulio wa sukari iliyokolea, na jambo baya zaidi, matunda mengi yaliyokaushwa kibiashara yana matatizo mengine ya ziada. Yanawekewa kemikali za kuhifadhi rangi ili yasiharibike haraka.
Kemikali hizi huzuia mwili wako kufyonza madini muhimu sana kama zinki na magnizi ambayo ubongo wako unayahitaji kwa udi na uvumba ili kufanya kazi vizuri na kwa ubora unaotakiwa. Nimeona wazee wakitumia tende kama kitindimlo chao cha kila siku, wakifikiri wanafanya uamuzi wa busara. Wakati huo huo, sukari yao ya damu inabaki juu kwa saa nyingi sana baada ya kula tende 3 au 4 tu. Mwinuko huu wa mara kwa mara wa sukari unatengeneza uvimbe wa kudumu kwenye mishipa ya damu ya ubongo. Unaharibu usafirishaji wa oksijeni na virutubisho kwenda kwenye seli za neva. Baada ya muda, jambo hili linachangia moja kwa moja kuporomoka kwa akili ambako wanajaribu kukuepuka. Mgonjwa mmoja alinijia akiwa na wasiwasi kuhusu kusahau kwake kunakoongezeka. Alikuwa akitunza mfuko wa vipande vya embe vilivyokaushwa kwenye kibeti chake na kula kutwa nzima kama kitafunwa cha afya. Tulipopiga hesabu ya kiasi cha sukari alichokuwa anatumia kutokana na tabia hii pekee, ilizidi gramu 40 kila siku. Haishangazi kumbukumbu yake ilikuwa inateseka sana. Baada ya kubadilisha na kuanza kula matunda mbichi na karanga, uwezo wake wa kiakili ulitengemaa na kuanza kuimarika. Tuko hapa kujenga jamii ya watu wazima tunaotaka kuzeeka kwa heshima tukiwa na akili zetu timamu. Hatutaki kuwa mzigo kwa watoto wetu. Ndio maana na kukumbusha tena, kama bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, fanya hivyo sasa hivi. Ungana na maelfu ya watu wazima wenye hekima wanaotafuta ukweli barani Afrika. Tunajenga jeshi la wazee wenye afya bora ya akili. Subscribe sasa ili usipitwe na maarifa haya ya kuokoa maisha. Sisi ni wamoja na tunapaswa kulindana. Tunda la hatari namba 4. Matunda matamu sana ya kitropiki yakiliwa kupita kiasi. Ndiyo, nazungumzia maembe, mananasi na mapapai. Matunda haya yanapatikana kwa wingi sana hapa kwetu. Ni matamu, yanavutia na yamesheheni vitamini ambazo zinaweza kuwa na faida ikiwa yataliwa kwa kiasi. Lakini neno kuu hapa ni kiasi. Matunda haya yana sukari nyingi sana kiasili ukilinganisha na matunda mengine. Embe moja kubwa lilioiva vizuri linaweza kuwa na zaidi ya gramu 40 za sukari. Hiyo ni sawa na kunywa chupa nzima ya soda tamu. Mzee anapoamka asubuhi na kula bakuli kubwa la ndizi mbivu, maembe na mananasi, akidhani anapata kifungua kinywa cha afya, kimsingi anaanza siku yake na bomu la sukari. Bomu hili linaweka ubongo wake kwenye hatari ya uvimbe na kuporomoka kwa nguvu saa chache baadaye. Tatizo hili linakuwa kubwa zaidi kwa sababu wazee wengi wamejenga kiwango cha fulani cha usugu wa insulin bila hata wao wenyewe kujua. Miili yao haichakati tena sukari kwa ufanisi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo, lile tunda la kitropiki ambalo halikupandisha sukari yao walipokuwa na miaka 40, sasa linapandisha sukari yao kwa kasi ya roketi wakiwa na miaka 65. Fikiria insulin kama mlango wa kuingiza chakula kwenye seli. Unapokula sukari nyingi mfululizo, kitasa cha mlango kinaharibika. Chakula kipo nje ya mlango, lakini seli zako za ubongo zinalia njaa kwa sababu mlango haufunguki. Hali hii ya ubongo wako kufa njaa ndiyo inayosababisha uanze kusahau majina ya watu, kusahau uliweka wapi pesa na kushindwa kufanya maamuzi madogo ya kila siku. Huu mzunguko wa kupanda na kushuka wa glucose unaharibu kabisa uwezo wa ubongo kutengeneza kumbukumbu mpya. Inafanya iwe vigumu sana kwako kuwa na makini na inavuruga ubora wa usingizi wako ambao ubongo unauhitaji kwa ajili ya kusafisha sumu. Utafiti uliokwaza, watu wanaokula kiasi kikubwa cha matunda yenye sukari nyingi, hata kama ni matunda ya asili, wanaonyesha kuporomoka kwa haraka kwa uwezo wa kiakili kuliko wale wanaozingatia matunda yenye sukari kidogo. Utafiti mmoja uliwafuatilia wazee kwa zaidi ya miaka 10 na kugundua kwamba wale walio katika kundi la juu la ulaji wa sukari ya matunda walikuwa na uwezo mbaya zaidi kwenye vipimo vya kumbukumbu na walionyesha dalili nyingi zaidi za kuzeeka kwa ubongo. Hapa simaanishi kwamba huwezi kufurahia kipande cha embe au nanasi kamwe. Namaanisha kufanya matunda haya matamu sana kuwa tabia yako ya kila siku kunaweka afya ya ubongo wako rehani. Hebu nikuulize swali hapa. Naomba unijibu kwa uaminifu kabisa. Je, umewahi kula bakuli kubwa la matunda haya matamu sana au maembe mengi, halafu baada ya muda mfupi ukaanza kujisikia mchovu sana, kusinzia au kushindwa kufikiri vizuri na kuwa na ukungu akilini? Andika uzoefu wako hapo chini kwenye maoni. Tuambie hapo chini, tushirikishane uzoefu huu. Je, umeona uhusiano huu wa ajabu kati ya matunda matamu sana na uchovu wa akili nyakati za mchana? Karibu kwenye mjadala huu wa watu wenye akili. Tunda la hatari namba 5,
chipsi za matunda na bidhaa zinazochakatwa zinazotokana na matunda. Matangazo ya bidhaa hizi ni ya ujanja sana. Utayaona kwenye maduka makubwa, wakiweka picha za matunda mazuri yanayovutia na kutumia maneno kama ya asili au yaliyookwa. Wanajiweka kama mbadala wa afya badala ya chipsi za viazi. Lakini unachotakiwa kujua ni hiki: chipsi nyingi za matunda na bidhaa zinazofanana na hizo zinakaangwa kwa mafuta ya bei rahisi sana yanayoharibika kwa moto mkali. Mara nyingi ni mafuta ya mawesi yaliyochakatwa vibaya na kisha huongezewa sukari ya ziada kwa nje. Unachokula kwa kweli ni mafuta yaliyoharibika yaliyochanganywa na sukari ya matunda iliyokolea. Huu ndio mchanganyiko mbaya zaidi unaoweza kuupa ubongo wako unaoozeka. Mafuta yanayotumika kwenye bidhaa hizi yanaharibika wakati wa mchakato wa kukaangwa kwa joto mkali sana. Yanaunda misomo inayosababisha uvimbe mwili mzima, ikiwemo ni pamoja na ndani ya ubongo wako. Unapochanganya mafuta haya yaliyoharibika na kiwango kikubwa cha sukari, unafanya mashambulizi mara mbili kwenye uwezo wako wa kifikra. Sukari inapandisha glucose na kusababisha usugu wa insulin, huku mafuta mabaya yakivuka kizuizi cha ubongo na kuchangia mrundikano wa protini hatari zinazohusishwa na ugonjwa wa kusahau kupita kiasi. Tafiti zimeonyesha wazi kuwa watu wanaokula mara kwa mara vyakula hivi vya kutafuna vilivyokaangwa, hata kama vimetokana na matunda, wana viwango vya juu sana vya kuporomoka kwa akili. Fikiria jinsi mafuta yanayoharibika yanavyoganda kwenye mishipa ya damu. Ni sawa na uchafu unaoziba mtaro wa maji kipindi cha mvua. Maji yakishindwa kupita, mafuriko yanatokea na kubomoa nyumba. Hivyo ndivyo mishipa yako inavyoziba. Oksijeni haifiki kwenye seli na mwishowe seli za ubongo zinaanza kufa. Hivyo ndiko kuporomoka kwa akili ambako kunawaacha wazee wengi wakiwa hawawezi hata kuwatambua watoto wao wa kuwazaa. Gharama za matibabu ya magonjwa haya ni za kutisha. Ukiachilia mbali uchungu wa familia kumwona mzazi wao akiwapoteza akili, kifedha itawamaliza watoto wako. Watauza viwanda, watauza mashamba ili kujaribu kutibu ugonjwa ambao ungeweza kuzuiliwa kwa kuepuka vyakula hivi vya kukaangwa na vilivyojaa sukari. Urahisi wa kununua paketi ya chips za ndazi tamu unakuja na gharama kubwa sana kwa afya ya ubongo wako. Zimeondolewa nyuzi zote za kulinda. Zimetengenezwa ili uweze kula nyingi sana bila kushiba. Na kabla hujajua, umekula sukari sawa na ndazi 6 pamoja na mafuta yanayosababisha uvimbe. Niliwahi kumuona mzee aliyeacha kula biskuti na kuanza kula chipsi za tufari, akijiona yuko kwenye lishe bora. Hakujua kuwa chipsi hizo zilikaangwa kwa mafuta mabaya na kuongezwa sukari. Kolesterol yake ilipanda sana, uwazi wake wa akili ulishuka sana, na akawa analalamika uchovu kila mchana. Tulipokataza bidhaa hizi zilizochakatwa na kumrudisha kwenye matunda bichi na konzi moja ya karanga mbichi, mabadiliko yalikuwa ya kishangazi. Nguvu zake zilitengemaa, umakini wake uliongezeka na kolesteroli yake ikaanza kushuka. Somo hapa ni rahisi sana. Kama tunda halifanani na jinsi lilivyoumbwa na asili, kama limekaangwa, kuongezwa utamu au kuchakatwa kuwa chipsi, hilo si tunda la kulinda ubongo tena. Haijalishi kifungashio kinasema nini. Sasa kwa kuwa unaelewa kikamilifu ni matunda gani unapaswa kuepuka kwa udi na uvumba, hebu tuzungumzie matunda yenye nguvu ambayo yanaweza kwa kweli kulinda na hata kurejesha uwezo wa ubongo wako unapozidi kuzeeka. Haya si matunda ya miujiza. Hapana, ni matunda yenye viambato maalum ambavyo vimethibitishwa kisayansi kusaidia afya ya kiakili, kupunguza uvimbe na kusaidia kudumisha miungano ya seli za newa inayoifanya kumbukumbu yako iwe na ncha kali siku zote. Tunda la kwanza linalolinda ubongo, blueberry, dawa ya asili ya kumbukumbu. Ingawa matunda haya yanaweza yasikue katika kila kijiji barani Afrika, siku hizi yanapatikana kwenye masoko makubwa na maduka mengi sana. Kama kuna tunda moja ambalo linastahili kuitwa chakula cha ubongo, ni blueberry. Matunda haya madogo yenye rangi ya bluu yamebeba mkusanyiko wa ajabu sana wa viambato asilia vinavyoyapa rangi yake nzuri. Lakini viambato hivi vinafanya jambo la kustaajabisha sana ndani ya ubongo wako. Vinavuka kizuizi kinacholinda ubongo kati ya mkondo wako wa damu na tishu za ubongo, jambo ambalo virutubisho vichache sana duniani vinaweza kufanya. Pindi vinapoingia ndani ya ubongo wako, vinaanza kufanya kazi mara moja kupunguza uvimbe, kulinda seli za newa dhidi ya uharibifu na kwa kweli kuboresha mawasiliano kati ya seli za ubongo wako. Tafiti mbalimbali za kisayansi zimeonyesha kuwa wazee wanaotumia matunda haya mara kwa mara wanaonyesha uboreshaji unaopimika kwenye vipimo vya kumbukumbu ndani ya wiki chache tu. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba uboreshaji huu si wa muda mfupi. Ulaji wa muda mrefu wa blueberry umehusishwa na viwango vya polepole sana vya kuporomoka kwa akili kwa miaka mingi.
Kwenye utafiti mmoja mkubwa sana, watu waliokula matunda haya mara kadhaa kwa wiki walipunguza hatari yao ya kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kwa karibu 45% ukilinganisha na wale ambao hawakuyala kabisa. Viambato hivi viliomo kwenye blueberry vinaonekana kulinda maeneo maalum ya ubongo wako yanayohusika na kutengeneza na kuhifadhi kumbukumbu. Vinaboresha mtiririko wa damu kwenye tishu za newa, vinasaidia seli za ubongo wako kutumia nishati kwa ufanisi zaidi, na hata vinaonekana kuhamasisha ukuaji wa miungano mpya kati ya seli za newa. Jambo ambalo wanasayansi walifikiri zamani kwamba haliwezekani kabisa kwa ubongo unaozeeka. Nimeona mabadiliko ya kustaajabisha kwa watu walioongeza nusu kikombe tu cha blueberry kwenye mlo wao wa kila siku. Mtu mmoja ambaye alikuwa anapata shida sana kukumbuka mazungumzo ya hivi karibuni, aligundua kuwa ndani ya miezi miwili tu ya kula matunda haya kila asubuhi, familia yake iliacha kumrudia mambo yale yale. Mtu mwingine ambaye alishindwa kuelewa mtiririko wa hadithi kwenye vipindi vya runinga, alipata tena uwezo wa kufuatilia hadithi ngumu kwa urahisi kabisa. Hizi si kesi za kubahatisha. Maandiko ya kisayansi yamejaa ushahidi unaounga mkono blueberry kama moja ya vyakula vyenye nguvu dumu zaidi vya kulinda bongo lako. Ziwe mbichi au zilizogandishwa kwenye friji, zote zinafanya kazi vizuri sana. Kwa kweli, blueberry zilizogandishwa zikiwa zimeiva vizuri zinaweza kuwa na viambato vyenye nguvu zaidi kuliko zile mbichi zilizokaa madukani kwa siku kadhaa. Fanya matunda haya madogo yenye nguvu kuwa sehemu ya lazima ya mlo wako wa kila siku ikiwa upo makini kuhusu kulinda kumbukumbu yako, na kuahidi utaokoa pesa nyingi sana za matibabu na kulinda heshima yako kama kiongozi wa familia. Tunda linalolinda namba 2: komamanga, mboreshaji mkuu wa mzunguko wa damu. Ubongo wako ni kiungo chenye njaa kubwa sana ya nishati. Ingawa una uzito wa 2% tu ya mwili wako, unatumia karibu 20% ya oksijeni na virutubisho vyako vyote. Unapozeeka, mishipa ya damu inayopeleka rasilimali hizi muhimu kwenye ubongo inakuwa migumu na isiyofanya kazi vizuri. Hapa ndipo komamanga linapokuwa muhimu sana. Tunda hili limesheheni viambato vyenye nguvu vya asili vya kuzuia vioksidishaji ambavyo vina athari ya ajabu kwenye mfumo wako wa mishipa ya damu. Vinasaidia mishipa yako ya damu kulegea na kutanuka, na hivyo kuboresha mtiririko wa damu mwili mzima na hasa kwenye ubongo wako. Mtiririko mzuri wa damu unamaanisha oksijeni nyingi zaidi inafika kwenye seli zako. Hili linatafsiriwa moja kwa moja kuwa na kumbukumbu bora, kufikiri kwa haraka na ustahimilivu mkubwa wa akili. Watu wanaokula mbegu za komamanga badala ya kunywa juisi yenye sukari wanalinda mishipa yao isizeeke haraka. Hii inazuia mrundikano wa uchafu kwenye mishipa na kuokoa gharama kubwa sana za matibabu zinazoambatana na magonjwa yanayoathiri wazee. Utaokoa mamilioni ya pesa ambayo ungetumia kununua dawa za bei ghali na kulipia vitanda vya hospitali. Tunda linalolinda namba 3: tufala, mlinzi wako wa kila siku. Kuna hekima kubwa katika ule msemo wa zamani kwamba tufala moja kwa siku humweka daktari mbali, hasa linapokuja swala la afya ya ubongo wako. Matufala yana kiambato maalum ambacho kimejikusanya zaidi kwenye ngozi yake. Kiambato hiki ni mlinzi shupavu wa seli za neva anayekinga ubongo dhidi ya uvimbe na uharibifu. Lakini hapa kuna jambo la msingi sana. Lazima ule tufala na ngozi yake ili kupata faida hizi. Nyama ya ndani pekee haitoi kiwango sawa wa ulinzi. Mlinzi huyu unaimarisha kuta za seli na kufanya neva zako kuwa ngumu kuharibiwa. Nyuzinyuzi zilizomo kwenye tufala zima zinapunguza kasi ya ufyonzwaji wa sukari na kulisha bakteria wazuri tumboni mwako. Bakteria hawa wanazalisha kemikali zinazopunguza uvimbe hadi kwenye ubongo wako. Mzee aliyekuwa anaanza kusahau alipoanza kula tufala moja kila asubuhi na ngozi yake, ndani ya miezi 3 alipata wepesi wa kukumbuka miadi na ahadi zake. Mke wake alithibitisha kuwa alikuwa anahudhuria vikao vya familia akiwa na akili iliyotulia na asiyeshikwa na kuchanganyikiwa. Matufala si ya gharama, yanapatikana mwaka mzima na yanatoa ulinzi wa uhakika kabisa. Tunda linalolinda namba 4: kiwi, ghala la nguvu la viondoa sumu. Watu wengi wanadharau nguvu ya lishe ya tunda hili la kiwi,
Limesheheni vitamini muhimu sana ambazo ni mlinzi mkuu wa ubongo wako dhidi ya uharibifu unaotokana na sumu za mwili zinazojijenga kadiri unavyozeeka. Unapozeeka, ubongo wako unakusanya uharibifu mwingi. Vitamini hizi zinasafisha sumu hizo kabla hazijaharibu seli zako. Zinalinda mafuta laini yanayounda utando wa seli za ubongo wako. Bila kinga hii, uwezo wako wa akili unashuka kwa kasi ya kutisha. Kinachofanya kiwi kuwa cha thamani sana ni kwamba hakiathiri sana sukari yako ya damu. Licha ya ladha yake tamu, hakitapandisha glukosi yako kama vile matunda ya kitropiki au matunda yaliyokaushwa yanavyo. Tunda linalolinda namba 5, parachichi, chakula kuu cha ubongo. Unaweza usifikirie parachichi kama tunda, lakini kiasili ni tunda, na bila shaka ni tunda muhimu zaidi kwa afya ya ubongo baada ya miaka 60. Tofauti na matunda mengine, parachichi lina sukari kidogo sana na lina kiwango kikubwa sana cha mafuta yenye afya. Ubongo wako umeundwa kwa asilimia 60 ya mafuta. Ubora wa mafuta unayoyakula unaathiri moja kwa moja muundo na utendaji wa seli za ubongo wako. Mafuta yaliyo kwenye parachichi yanasaidia kujenga na kudumisha utando wa seli zenye afya katika ubongo wako wote. Yanafanya iwe rahisi kwa seli za neva kuwasiliana. Hii inamaanisha nini kwako? Inamaanisha kufikiri kwa haraka, kukumbuka mambo kwa urahisi na utendaji mzuri wa akili. Nimeona matokeo ya kubadilisha maisha kwa watu walioongeza nusu tu ya parachichi kwenye mlo wao wa kila siku. Mtu mmoja alianza kula parachichi kila asubuhi. Ndani ya wiki chache aliripoti kujisikia mwenye akili yenye ncha kali zaidi. Alikuwa anafanya maamuzi haraka, hakuwa anapata shida kukumbuka majina ya watu. Parachichi pia linasaidia kudhibiti sukari ya damu, hivyo ni mlinzi namba 1 wa afya yako. Maamuzi unayofanya leo kuhusu matunda gani ule si maamuzi madogo, hapana, ni kura za kila siku unazopiga kutetea au kuangamiza afya yako ya kiakili. Kila wakati unapochukua matunda ya kopo yenye shira badala ya matunda bichi, unachagua uvimbe badala ya ulinzi, lakini kinyume chake pia ni kweli kabisa. Kila wakati unapoongeza parachichi na blueberry kwenye kiamsha kinywa chako, unalinda vituo vyako vya kumbukumbu kikamilifu. Kila unapokula tufaa na ngozi yake, unakinga seli zako za newa dhidi ya uharibifu. Afya ya ubongo si kitu kinachotokea tu, ni kitu unachotengeneza kupitia mamia ya maamuzi madogo unayofanya kila siku kwa msimamo. Fikiria gharama za kulea mgonjwa asiyejitambua, ni mamilioni ya pesa. Kutumia pesa leo kununua matufaa, maparachichi na komamanga ni uwekezaji utakaookoa familia yako dhidi ya kufilisika hapo baadaye. Ubongo wako una uwezo wa kushangaza wa kujirekebisha ukipewa lishe bora. Watu walio katika miaka ya 70 na 80 wamepata uboreshaji mkubwa sana baada ya kubadilisha chaguzi zao za matunda. Ubongo utakaokuwa nao mwakani unajengwa na maamuzi unayofanya leo. Epuka matunda ya kopo, juisi, matunda yaliyokaushwa, matunda matamu sana ya kitropiko na chipsi za matunda. Badala yake, chagua blueberry, komamanga, matufaa, kiwi na maparachichi. Ubongo wako baada ya miaka 60 ni tunu ya thamani sana. Unabeba kumbukumbu zote zako, utu wako na uwezo wako wa kuishi kwa uhuru bila kutegemea mtu. Utunze. Na kuomba ufanye maamuzi sahihi leo ili ulinde uhuru wako, heshima yako kama mzee wa busara na ubora wa maisha yako kwa miaka mingi ijayo. Ubongo wako umekubeba kwa uaminifu kwa zaidi ya miaka 60. Sasa ni wakati wako wa kurudisha fadhila kwa kuupa lishe unayohitaji ili ubaki imara. Asante sana kwa kuwekeza muda wako muhimu kujifunza na kulinda afya ya ubongo wako.